Salimia jirani, mwambie sema saison. Umwambie siku ya leo mimi nafurahi kukuona. Kisha mwambie kinataka eleweka tena sai. Makofi tena kwa ajili ya Yesu. Makofi mazuri, makofi mazuri. Mimi ndakia soma ya mwisho, lakini watatusomea Kumbukumbu la Torati sura zake 23 mstari wa 2. Alafu wanatusomea Samueli wa kwanza 17:45. Na mimi nitamalizia na Mathayo sura 1 mstari wa kwanza hadi 6. Sogea mbele na bahasha tafadhali kama uko. Kama ungali au yasogea mbele, sogea nayo mbele. Sogea mbele, sogea mbele. Haya. Tusimame basi kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 2. Tutaongoza usomi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mwana haramu. Mwana nani? Haramu. Usiingie katika makutano ya Bwana. Manake huyu mwana haramu asipime ingia makutano ya Bwana. Sasa tuko muibada hapa. Kila mwana haramu wakati ya sheria hange kanyanga hapa. Mnajua mwana haramu ni nani? Mwana haramu ni mtoto wa nje ya ndoa. Mnasikia? Makile sio nasikia wanatukana mwana haramu, makile wanakuambia mwenye ulizaliwa nje ya ndoa. Endelea papa. Hata kizazi cha 10 asiingie aliye mzao wake katika makutano ya Bwana. Amen. Tutakaa zingine tutasoma na tunaikala. Samueli wa kwanza 17:45. Makumi 45 yake. 45 inasema hivi. Ndiyo. Halafu Daudi akamwambia Mfilisti, akaambia Goliath, unakuja kwangu na upanga na mkuki. Wewe Goliath unakuja kwangu kwa mpanga na mkuki. Na mkuki mfupi. Ndiyo. Lakini ninakuja kwako, mie Daudi nakuja kwako kwa jina la Bwana ya majeshi. Wewe Daudi uko nani juu utie Mungu muvita yako? Tutaelewa leo. Mungu wa majeshi ya Israeli ndiyo uliye msarau. Amen. Amen. Tushangilie tena kwa ajili ya hiyo usomi. Ya mwisho ni Mathayo 1:1 hadi 6. Acha nisome haraka. Inasema hivi mu français: Généalogie de Jésus-Christ, fils d'Abraham, plutôt fils de David, fils d'Abraham. Abraham engendra Isaac, Isaac engendra Jacob, Jacob engendra Judas et ses frères. Judas engendra Pérez et Zerach. Pérez engendra Aram. Aram engendra Ezrom. Ezrom engendra Aminadab. Aminadab engendra Nasson. Nasson engendra Salmon. Salmon engendra Boaz de Rahab. Boaz engendra Obed de Ruth. Obed engendra Isaïe. Isaïe engendra David. Le roi David engendra Salomon de Bathsheba. Tushangilie kwa ajili ya usomi wa neno la Bwana. Shangilia mzuri kwa ajili ya usomi wa neno la Bwana. Salimia jirani, mwambie la saison de la 11e génération. Mwambie tena wakati wa kizazi cha 11.
Mimi na wewe Mungu atupatie zile baraka. Hata hatuyajua ni za yeye. Mungu atupatie hazo. Maandiko yanasema hivi: mtoto wa haramu, mwana wa yule aliye haramu, asiingie katika kutaniko la Bwana. Yaani asiite Mungu. Japo hakuna baraka kubwa sana kama vile kumuita na kumuomba Mungu. Ukitaka nyimwa na vitu vya maana, bakukataze kukuwa naomba Mungu. Ukitaka ishi maisha ya dharau, kuwa mbali na Mungu. Katika baraka kubwa mtu anawezi kuwa nazo ni wakati Mungu iko na wewe. Daudi alisema bien, pamoja na Bwana tutafanya mishangao au mambo makubwa, na ataponda kichwa cha adui. Ina maana ishara zinatembea na wale ambao wako na Mungu. Hasa mtu kama hana Mungu ndio maskini mkubwa huyu. Hata mtu akuwe na mali ya namna gani, asipokuwa na Mungu anapoteza muda bure. Hata kama ungesema nimepata manyumba, nimepata magari, ndoa ninazo, kila kitu ninacho, usipokuwa na Mungu bado hujakuwa na kitu chochote kile. Sababu mwenye iko na hivi vyote anaweza potea na anavipoteza. Lakini mwenye iko na Mungu hata hana kitu, ule Mungu kuna siku atafanya uumbaji ya ajabu katika maisha yake. Ngwani tangazie mtu mwenye hana kitu lakini uko tu na Mungu, njomwe tu na tumaini yaka. Ule Mungu usiogope, ipo siku atashangaza maisha yako. Ipo siku ataleta vitu vya maana katika maisha yako. Na Jehova ifanye kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Usiku na mchana unamuita, unamtafuta, unamtumainia yeye, unamtegemea yeye. Hawezi nyamanza, hawezi acha mguu wako ukwae, hawezi kuacha uaibike. Yule Mungu ni mwaminifu. Wanaotembea naye lazima wataonja utamu wa kutembea na Mungu. Lazima wataishi raha ya kutembea na Mungu. Niime vyote lakini usiniime Mungu. Nitenge na vyote lakini usinitenge na Mungu. Daudi alielewa ile, kasema hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya yoyote, sababu Bwana iko pamoja nami. Ukikuwa na Mungu hata uko napitia mabonde hautabakilia mbonde, sababu kisha bonde ni mulima. Natangazia mtu ambaye anapitia mabonde sai, sijue bonde yako ni nini. Wenda bonde yako ni seliba, wenda bonde yako ni umaskini, wenda bonde yako ni ukosefu, wenda bonde yako ni kukataliwa. Mulima iko na kuya mbele yako, na si kwa nguvu zako, ni pamoja na Mungu uliye naye. Ni yule atakupandisha na kukuinua. Unanipa amena Jehova ifanye kwa maisha yako? Hapana, unanipa amena zaidi Bwana akupandishe juu ya mulima. Tena sikupandishe kwa milima yoyote ile, akupandishe juu ya mlima Sayuni, akupandishe juu ya mlima Hermoni. Bwana wetu Yesu alifanya kazi kubwa Golgota, ni pale aliponda na kutundika shetani pale. Naomba nguvu za msalaba zitembee na wewe ukiwa juu ya mlima. Hata kama haungeonekana utaonekana. Patia jirani mkono, mwambie mubonde njoo hawezi kuona, lakini yulu ya mulima utaonekana tu. Naona watu ambao wataonekana katika baraka, wataonekana katika fanaka, wataonekana katika ushuhuda. Unanipa amena, Mungu aifanye kwa maisha yako. Unasema amena zaidi ya jirani, Bwana adhihirishe hiyo uwezo kwa maisha yako. Ambia jirani tutaonekana. Sasa unaona baraka na faida ni kwa wale wanatembea na Mungu. Sasa Musa anasema msheria, mwenye hakutoka mundoa ya mzuri hana droit ya kuita Mungu. Ni Mungu ndio tuko na ushindi, ni Mungu ndio tuko na ushuhuda, ni Mungu ndio tuko na mafanikio. Kwa Mungu tu ndio vyote vya mzuri vinakuwaka. Sasa Musa yeye anakondane watoto walizaliwa kinyume na ndoa. Swali yangu ni, eske mtoto alipendaka azaliwe mundoa yenye haiko halali? Sheria ilitesa watu sana. Musa anasema bien,
C'est tout celui qui est issu d'une union illicite. Yeyote anatoka katika ndoa isiyokuwa halali. Mkiswahili ya tera, mtoto wa haramu, mwana haramu. Asema asiingie katika kutaniko la Bwana. Maana ile wakati mtoto mwenye baba yake alimzala nje au mamake akamzala nje, bakiita Mungu hana droit ya kukua pale. Na Mungu akatembea na vile hauna droit. Mungu usifiwe Yesu kukiatimiza sheria ya Musa. Niko naongea na wenye walitoka majamaa za mubaya, wenye walitoka muhali yenye kila mtu anakuonaka na kucheka. Ingekuwa wakati ya Musa njoo haungekuwa nafasi hapa. Lakini juu tuko wakati ya neema, uko na nafasi nawe katikati ya batu ya heshima. Tutabarikiwa sana saa hii na kitaeleweka kabisa. Halafu ukiona bien, Musa anasema hivi, kisha haishie pale wazee. Anasema huyu hataita Mungu, hata kuwa muwepo ya Mungu. Ase havitaishia kuyeye mpaka kizazi yake ya 10. Pale njo binaharibika. Omota bingeishia 11. Maana huyu anapata problem, mwenye anazala anapata problem, mjukuu wake anapata problem, mpaka vizazi 10. Tukitembea hivi tutaishia wapi si watoto ya Mungu? Unaona kama walizuizwa sana. Samuel na wewe huko hapo umezuizwa na vitu mingi. Ile maglaana zilifungaka wazazi. Ile mitego yenye ilikuwa na bana wazazi. Ile magumu yenye ilibapataka hawakuwake tena, lakini mpaka leo ungali napitiaka ile kipindi. Nina habari njema kwako. Musa ndio alileta ile sheria, lakini seremala wa kweli naye alikuya na neema. Akuye maliza ile condemnation ya familia yako kwa jina la Yesu. Mjamaa yenu ni maskini tu, na kuya tabiria mtu mwenye atakia na historia ya utajiri mjamaa maskini. Nipe amena niongee di. Ambia jirani atabi ya kwa mjamaa yenu bitaanza na we. Ngwani bambie baba yake na Sauli hakukuwa mfalme, lakini Sauli akaanza ufalme. Baba yake na Daudi hakukuwa mfalme, lakini Daudi akapakwa mafuta ya ufalme. Inawezekana historia ya mzuri yenye haiyaonekanaka mjamaa yenu, Mungu wa hii huduma ikupatie. Aliyetupaka akupatie neema hiyo. Ukuye na kitu kipya lakini kizuri sana. Bajiulize, mbona mwabo wa mkuu wake wa hivi? Uambie laana libana wazazi, haita nibana mie. Imeandikwa, wimbo hii haitaimbiwa tena, zaburi hii haitaimbiwa. Aseme wazazi walikula matunda, ni meno ya watoto inaharibika. Wewe hautaharibika juu ya kosa ya wazazi, hautaharibika juu ya umaskini ya kizazi ya kijamaa. Lazima Jehova aheshimishe maisha yako. Kama unaamini tu, Bwana aizihirishe. Asizihirishe mara moja, aizihirishe mpaka 11, mara 11. Juu kwa 11e generation. Sianza siyasema kitu, ningali na planter decor. Sasa il faut laana ishe kizazi ya ngapi? Ya 10. Manake mwatakia 11e position. Anaponyoka laana walitangulia. Sema na mie Daudi. Rudilia tena Daudi. Patia jirani mkono mwambie, unajua kama wewe ndio Daudi. Hata ni mwanamke ukipenda muite Daudese, mimi sijui yotamwambia. Memwambie tu uko Daudi. Unajua juu ya nini siye wote hapa tuko wa Daudi? Maana ya Daudi inamaanisha bien-aimé. Inamaanisha mpendwa. Japo kila siku mkanisa tunaitanaka mpendwa katika nani? Mpendwa katika, maki ukiita mwenzako mpendwa katika Kristo, umemwambia tu Daudi katika Kristo. Salimia jirani mwambie, wewe ndio unakuwa Daudi kama ulikuwa haujui. Sasa Daudi ni kweli alizarauliwa mjamaa yao. Ni kweli ya kuhesabiwa mjamaa yao. Lakini yeye ndio Mungu alitembea naye.
Na Daudi anatufunza kitu kikubwa sana. Muvita ya Goliath wa Filisti na Israeli, Daudi anafika wakati watu yote liko nakimbia wanajificha. Daudi anasema ndapigana na Goliath na ndamuua. Sauli anamwambia Peti, acha bangi ile ni mie, acha buwerewere. Ule mwenye uko sema unatapigana naye, depuis iko jeune anapiganaka hayashindwaka. Wewe hauna experience. Daudi akamwambia, mzee, nyinyi mnajua exploits za Goliath, lakini haujui vyenye Mungu alishanipitisha. Ambia jirani, haujui vyenye nishapitia usikwe na nizarau. Mwambie tena, haujui kwa nishatoka usikwe na nizarau. Daudi akamwambia mfalme Sauli, Bwana, ni kweli mnajua Goliath ni wa ajabu. Mimi hamjui vyenye nishafanya. Nilikuwa mpori kwenye nyinyi hamkukua. Simba alikuya, dubu alikuya, na atake kondoo. Nikakuya nyuma yao, nikamubana hapa kugorji, kukameza bugali. Nikaongola kitoto, nikaongoa kondoo mkinywa yake. Na nikaua simba na dubu. Sauli akamwambia, uko nasema kweli bongo? Nadhani Daudi akamwambia, alama hizi. Kisha Daudi akamwambia, Mungu aliyeniokoa katika kinywa ya dubu na makucha ya simba, je, atashindwa niokoa mbele ya huyu asiyetahiriwa? Wakati Goliath atasimamaka mu maisha yako, Goliath anaweza kuwa ni mulima yenye nakusumbua, inaweza kuwa ni problema yenye nasumbua maisha yako. Wakati itasimama, onesha watu kama ile ni mulima, lakini Mungu alishakuvukisha ya kuzidia ile. Bwana aliyeniponya kati ya kinywa ya simba na dubu, je, mbele ya huyu asiyetahiriwa atashindwa? Mungu hayashindwi ile probleme yako. Kama alikuchungaka wakati ya corona, hii magonjwa ya ovyo ovyo haitakumaliza. Kama hatuyamalizikaka Kongo, hata vita isimame, adui batashindwaka tu mwisho na mwisho. Jusi ya tuko bakizazi benye tuko na historia na Mungu, kuko kwenye ametutosha na hayamaliza mpango yake kumaisha yetu. Kuna mahali anatupeleka. Niko naongea na wale maadui wa Kongo, wao waendelee tu piga Kongo, watashindwa sababu Kongo haiko ya mtu, Kongo ni ya Mungu. Na kama Kongo ni ya Mungu, inafika wakati maadui wapeke batakimbia, bataanza uwana habo kuwabo, bataanza korogana habo kuwabo, na Jehova Mungu wa Kongo ataleta ushindi juu ya nchi yetu. Hii nchi ni nchi ya asali na maziwa. Iko siku Mungu ataheshimisha hii nchi. Ndio maana si hatutaikimbia malgre vita, tutabakia tu hapa juu tunajua Mungu kwenye ametosha Kongo ni mbali na anatupeleka mbali zaidi. Mkongomani uko na neema sababu Mungu anasikiaka maombi yako. Mungu anaonaka vyenye unaombaka. Hata adui asimame namna gani, hakuna Kenya atatufanya. Imeandikwa, alainiwa anayevuka mpaka na kuyalaani kila mwenye iko nasumbua Kongo. Na neema ya Bwana idhihirike juu ya Wakongomani. Daudi akasema, bia Mungu mwaliniokoa kule, mbele ya huyu hata nishindwa, atanipatia tena nguvu, ataniwezesha. Ndio Sauli akasema, Peti, kumbe unakuwa nguvu vile. Napokea hii ufunuo. Sasa Goliath anafika, Daudi anafika mbele ya Goliath. Goliath ana commettre erreur. Anamwambia Peti, eske mie niko imbwa juu nikuie na mafimbo? Sijue buyuai gani lingia Goliath tu ajilinganishe na imbwa. Sasa unajiita imbwa wewe Goliath, aloke mwenzako Daudi alishaua simba, atakushindwa kweli? Alishaua simba na dubu. Goliath anajiita imbwa. Kati ya simba na imbwa, nani wa ajabu? Nani wa kutisha? Ambia jirani, ni maimbwa tu za kunenepa, ameniimbwa. Ni imbwa tu. Hata imbwa iko ya kabambia, ni imbwa tu. Angalia sasa kwenye Daudi ananivexe. Anaambia Goliath, wewe unapigana nami kwa mpanga na mkuki na mkuki mfupi, lakini mimi napigana nawe hapana kulijiwe, hapana kufimbo yenye unasema.
Mimi napigana na kwa jina la Bwana Mungu, Mungu wa jeshi la Israeli. Mbele niende mbali, maana siri ya ushindi haiko nguvu zako. Ni Mungu mwenye unatiaka muvita yako. Ukipendaka ufaulu katika vita yote utapitia, usitumie akili zako, usitumie kwanza ujuzi zako, lakini weka Mungu muvita yako, sababu imeandikwa vita si vyetu, vita ni vya Bwana Mungu. Effectivement, sa Goliath anasikia vile, akasema toka kule wewe kiwerewere, katoto kazuri hivi unakia tu nikuue. Daudi akamwambia, na bado gisi natia Mungu leo, ule Mungu atakutia mikono yangu hivi, ndakata kichwa yako na mwili yako ndapatia ndege wa anga wakule, kisha na mizoga ya jeshi lako la Wafilistini ndapatia nyama wa pori wakule. Make sitamalizia kuweye Goliath, nabe bana kusindikizaka, ndamalizana nao. Unajua nini? Ile himulozi ya maisha yako haina bahati, inakuya malizika na wote wenye walishaka fanya complot contre wewe biko napata haya na batazimika kwa jina la Yesu. Lakini question ni hii, we Daudi uko nani juu utie Mungu muvita yako na Mungu ashuke? Unatokea wapi? Plitare mutaelewa. Haiko kubure njo sa Daudi aishakata kichwa ya Goliath. Mzee, Sauli akauliza Abnero, generali wake, akamwambia, "U garçon ni mtoto wa nani?" Hamjua kwenye alikuwa anaendea? Eske Sauli alikuwa anatafuta, alikuwa na sababu Daudi? Mbona Daudi alishakia imba mwa Sauli na iko na mapepo? Na sasa Daudi aliimba, pepo zikatoka Sauli. Na Biblia nasema Sauli akabembeleza Daudi na wazazi yake, bamwachie Daudi juu sama pepo zitakuwa na mkuia, Daudi aimbe. Manake Daudi alikuwa anajulikana na Sauli. Na apare hili, hata kama Daudi hangeimbaka, mbele Daudi aende pigana na Goliath, alienda lomba ruhusa nani? Haiko Sauli. Si Sauli njoo alimwambia usiende pigana na ule na uanaka, lakini Daudi akamwambia ndaenda juu Mungu alishanishindania simba na dubu. Lakini saa yenye wanaua Goliath, Sauli anakuwa samwe hajue Daudi. Anauliza, huyu mtoto ni mtoto wa nani? Unajua watu watakushangalaka siku wataonako unakia na historia yenye hakuna wajamaa kwa alishakafanya. Wakati Sauli anauliza vile makiko nataka ajue, eske ni wabo Eliabu mwananitumikiaka? Je, ni mtoto tu wa Yese mwemi najua? Mbona Yese hana historia muhii nchi? Mbona Yese hana exploit muhii nchi? Huyu yeye anatosha wapi hizi exploit? Angalia, hata kwenu habayafanyaka kitu, Mungu iko na uwezo ya kufanya na we kitu. Na watu wanajiuliza hivi analitosha wapi? Manaki ile kuuliza huu ni mtoto wa nani, anataka ajue origine ya Daudi. Jua najua hawawezi fanya hivi. Na saa yenye Daudi alifika, Sauli tena kamwambia, peti, uko mtoto wa nani? Daudi naye njoo anakamwambia, niko mtoto wa Yese mtumishi wako. Manake ni ule mwenye unajua. Ngwani wapatie historia ya kwao Daudi. Muone vile Daudi ametoka mjamaa ya baharamu benye havana historia, lakini Mungu anafanya naye historia. Ukisoma Biblia pale kwa tulisoma mkizazi ya Yesu, kutoka Abrahamu mpaka Yesu kuko vizazi 42. Kutoka Abrahamu mpaka Daudi kuko vizazi 14. Kutoka mahamisho, yani kugabuliwa kwa nchi mpaka wanahamishwa, mpaka watoto wa Israeli kutoka Babeli kurudia, biko zingine vizazi 14. Na kutoka kurejeshwa katika Yerusalemu mpaka kuzaliwa kwa Yesu kuko vizazi vingine 14. 14 fois 3 ni combien? Si ni 42. Merci. Sasa Daudi na Yesu, kizazi ya baharamu njoo anatokea kwa Yesu. Kizazi ya baharamu njoo alitokea, kwa ndaba explique. Niulize, Abrahamu
aliowaka Sara hakumuowaka? Munijibie. Abrahamu alioa Sara hakumuowaka? Alimuowaka, maana hapakuwa baharamu. Tuko pamoja? Isaac alifahamu mariage na Rebeka hakufahamu mariage. Manake ba Yakobo ba Esau kuzaliwa hakuna baharamu. Yakobo alifahamu mariage hakufahamu mariage. Si alifanyaka, hata alikuwa na babibi yake baine lakini ni ba mariage. Tuko pamoja? Manake hakuna baharamu. Sasa kwa probleme iko ni hapa. Yakobo sana oa akazala watoto 12 wanaume na mwanamke mmoja jina yake Dina. Bale watoto wanaume 12 kuko Rubeni, kuko Simeoni, kuko Lawi, kuko Yuda, kuko Isakar, kuko Zabilon, kuko Neftali, kuko Gad, kuko Dan, kuko Aser, kuko Joseph na Benjamin. Banaume 12 benye Yakobo alijizalia. Mubale banaume 12 wake waine jina yake Yuda. Hakukuwa haramu. Jua alitoka mndoa iliyo halali. Akaenda fasi fulani Mwanzo 38. Sikia hii story mzuri njoo kwenye mafunuo na baraka ziko. Akafika akakutana na mtu mmoja jina yake Shua. Akamuoea binti yake. Mpaka hapa hakuna problem. Ule mwanamke kazalia Yuda watoto 3 wanaume. Akamzalia Er, akamzalia Onan na Shela. Wakati anazala watoto 3, wawili walikomala. Akaoea Er, mzaliwa wake wa kwanza, mwanamke jina yake Tamar. Huyu Er maandiko nasema alikuwa na roho mbaya. Mungu akamuua. Haba tuambie roho yake mbaya ni nini? Lakini juu ya mbaya yake Mungu akamuua. Unajua wakisema mtu ni mbaya manake hata umtendee kitu hakuwe na reconnaissance kwako. Ya pili hata huyamkoseaka na kuchukiaka na kukusema mbaya. Ya tatu huyu mtu hawezi taka aone heri yako ama unaendelea mu maisha. Hii ni tabia tu za mtu mbaya. Mungu akamuua juu ya roho mbaya. Hasa sheria ilikuwa hivi ya Waebrania. Mwanaume akioa kisha akufe na hakuzala, petit frere ifo akuwe na kutanana na bibi ya marehemu. Juu bazale watoto wenye habataenda kujina mwenye anamuzala, lakini banawe jina ya marehemu. Utaenda soma Mwanzo 38. Baka kamata Onan. Yuda akamwambia petit, grand frère yako amekufa. Enda jisaidia pale. Komsa upatie bibi ya grand frère yako watoto batawewa jina ya marehemu. Bwana Onana naanza kutana na Tamar. Wanaishi mapenzi. Wanafanya kitendo cha ndoa. Bwana Onana natosheka. Lakini sana taka patia mwanamke mbegu. Mawazo ya shetani na mwingi. Anakumbuka nikimupa hii mbegu watoto hawatakuwa bangu. Anakuwa na mwanga mbegu ya uzazi chini. Manake anaprofite na Tamar. Lakini hata mpatia yake kumsaidia. Unajua usitembee na mtu wa kuprofite yako lakini yeye hawezi taka uendelee. Narudilia. Baonani ni bale batu benye wewe unamtosheleza lakini yeye hawezi kuachia alama ya kitu ya mzuri, ni kukuachia tu vilonda. Ulishamsaidia lakini kesho unasikia yenjo iko na kuvuruga, yenjo iko na kusema mbaya, yenjo iko na kuchafula. Baonani bale. Onana anapata pleasure kwa Tamar. Tamar anajifungua juu ampatie raha Onani. Lakini saa yenye naye anataachia Tamar kia maana, anawaza mubana anatupa chini. Mungu akachukia, Mungu akaua na huyu. Niko alisema juu inaandikwa mbiblia, tuwa pamoja. Juu hata nibifunge sikutasomako utasema kumbe balitufichaka. Eske tuko
pamoja? Ujamaa juu ya kufanya hivyo na ima Tamari mbegu. Mungu akasirika kamuua. Unajua na maanisha nini? Kila mwenye ulitendea mema akataka kuachia vilonda, Mungu anauaka vyake vyote. Mungu anakaushaka maisha yake yote. Na Mungu haifanye hauko pale juu ya kuwa tunavuna mabaya. Biblia inasema apandacho mtu atavuna. Haiwezekani ukuwe natenda mema juu ukuwe navuna mabaya. Mungu iweju ulumie, ituru Mungu naye amulumize sasa. Historia yake ipotee. Si ukinipa amena Mungu apoteze historia ya wale watesi wako. Ituru tunakatala bachimbi, tunakatala banafiki. Anakuwa nakupondea lakini hakuna kenye atakusaidia naki. Kama ni transporo ishamupa, kama ni kumuonesha njia ya baraka ishamuonesha, lakini leo anajitia mkikundi ya maadui, anakuachia vilonda. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, ndani yake mnatoka chemchemu za uzima. Ukiona mtu ulimutia muro anatailumiza, tupae mbele na hayalumiza roho yako, Mungu atakuleteaka mwenye atakuwa baraka na faraja kwako tu siku moja. Eske tuko naelewana kabisa? Mungu akaua huyu. Sana muua. Yuda akajikuna mkichwa. Muro akasema finalement huyu mtoto mwanamke iko na mapepo au. Akasema nikimupatia mtoto wangu watatu, naye atakufa na mimi nabakia bila mtoto. Yuda kakia fariji Tamara kamwambia, mkazana wangu, vala kwanza manguo ya bajane, urudia kwenu, huyu Shela akomale. Saa atakomala ndakupatia ejumu zale batoto. Tamara naye mtoto mzuri akasikia bamukwe yake, akavala manguo za bajane, akaenda ikala kwao. Kuko watu vraiment, kama unajua hautatimizia mtu kitu, omo usimuaidie kitu. Unajua kwa mwenye anakuheshimia kajua huyampatia ka promesse yenye hautatimiza. Kama unajua hautatimiza ahadi kwa mtu unaona na kuheshimia, ni heri usimwambie kitu. Na mtu mzuri ni mwenye anaweza kupatia kitu bila kukuaidia. Anakupatia tu mpaka unajiuliza mbona hakuniambia kitu, njoo wa bien ule. Nakwambia koso naambia mtu ndakufanyizia hiki, kumbe so limwambia njoo anakutegemea 100%. Saha umutimizie, unamwachia masekele, unamwachia vidonda, na inaacha uaminifu yenye alikuwa nayo kwako inapunguka. Tamara kaenda ikala kwao. Mwaka ikapita. Tamara kajua hapa Shela isha komala. Yuda muro ase, huyu mwanamke ni mubaya, nikimupatia mtoto wangu atakufa. Eske mnasikia mafundisho yenye iko pale? Kama watoto ya Yuda biko nakufa, haiko bubaya ya Tamara. Ni bubaya ya watoto ya Yuda njoo yenye iko na bauishi. Lakini Yuda yeye mkichwa yake anajua kama watoto wangu biko nakufa, nijua kaka na mke iko na malediction. Hapana, mbele uko ndani mwingine, taka ujue iko napitia nini. Usihukumu na kujije maisha ya mtu na hujui yenye anapitiaka. Kuko wengine unawaziaka vya mubaya kumbe haiko hata babaya. Unamwazia vya mubaya kumbe haiko mubaya, ni benye banamzunguruka njoo ba mubaya. Tamara kaikala miaka. Bamukwe akakomalisha mtoto. Yuda hakumpatia Tamari mwanaume, japo Tamari iko na besoin apate mbegu azala. Sa Tamara aliona habamupe akasema merci bamukwe. Siku moja Yuda katoka kunyumba, akaenda Kanani. Kwenye alikuwa naenda kata mangozi ya manyoa ya kondoo. Mpaka hapa Yuda hayakuwa haramu. Tuko pamoja? Yuda sasa iko naenda, kumbe atapita kunjia ya kwao Tamari. Bakapasha Tamari, unajua nini? Bamukwe yako leo atapita kuinjia. Tamari muro akasema atapita. Kisha alinimaka mtoto. Leo ndapata kienye nilikosa kwa watoto kubaba. Tamara kapa, unajua wakati mwingine kenye uko unatafuta fanya strategy yote kifiki yake.
Tamara kajua nikivala manguo za wajane atanijua. Hapa nife nini? Acha nikamate tabia isikuwe nayo. Tamara katosha manguo za wajane. Quelle profondeur. Akavala manguo za mbaraga. Njoto ya mubaya pale. Maana anasema sitaendelea lilia Bwana mwenye hakunifaliaka. Akavala mavazi ya makahaba. Tamari kusaka jipodoa saba mbaraga, akaenda ikala kubarabara. Sijui kama alivalaka jipi ya mfupi kisha katia mgulu yule ya ingine. Yuda mzee saiko napita hakuona sura. Ju note bien, Yuda angeona sura kama ni Tamari hangelala naye. Manake Tamari alijikazaka afiche sura yake. Unajua maisha kama uko na visa objectif ya maana, wakati mwingine kwa nafichika sura yako. Juu atteindre objectif. Oho, mutanipatia raison après. Tamara kajificha sura, akakaa kubarabara. Mzee Yuda sasa, mzee na tamaa. Sanaona mwanamke, iko saliona hapa. Akasema mikononi mwa huyu. Akasogelea kijakazi. Jambo sir. Tamar pale juu simubane ifo changer sauti. Sijui kama mnanielewa. Akajikaza jifesa haiko yeye. Jambo sana pale anajua ni bamu kwa anamwambia jambo sana kaka. Mzee anamwambia unajua wanaume kwa wanakatala uzee. Ukimuita vieux na shirika ifo muite frère. Sasa Yuda nasikia wanamuita frère. Kajigusa hapa kukabati. Kamwambia tunaweza patana linawezi kuwa yetu. Nifike hapa kwa mimi naona. Tamari na kamwambia pesa zako tu. Kia mtu kia musove. Yuda kamwambia niko tayari. Kumbe Yuda haiko tayari, hana hata kitu. Bakaingia mchumba. Bakafanya vya kufanya. Muniambie Yuda tamaa ya mwili mpaka nazini na mtu mwe haone sura yake. Jua angeona sura angejua mkazana wangu huyu na angeacha. Unajua zambi ikishakomala mtu sana anashindwa akajikontrole. Usiitikake zambi kutawale mpaka ukose control. Na kuambia kwa kitendo unaweza fanya saa ijua kutimiza tamaa za mwili, lakini itabaki aka jaribu ya maisha yako yote. Wanamaliza zini. Tamara anamwambia nilipe sasa. Tamari anajua kama ni bamuko yake. Bamuko njoo hajui kama ni mkazana wake. Tamara akamwambia anafunika tu sura. Tia zangu hapo. Yuda kansema unaona sina kitu. Tamara semiza ile. Unwezi anza na hauna kitu. Ase haki ndakulipa na kutumanisha mbuzi yako hapa. Kamwambia sikatalo unaweza nilipa niachie reani kitu. Gage yenye taonesha kama utanilipa. Bakapatia Tamari vitu tatu. Yuda katosha kashe. Akampatia. Tamara akamwambia njoo yote. Asi hapana na kuongezea nyingine. Yuda katosha ceinture. Akampatia. Wanaume ifo kuwa na kaza ceinture. Tuko pamoja na mama ifo kuwa na kaza kikwembe. Tuko pamoja. Akatosha ceinture akampatia. Tamara akamwambia si atosheka. Kisha Yuda akatosha kitu kihange pashwa tosha. Akatosha fimbo. Akapatia Tamara. Sasa Tamara aliona kashe, senti na fimbo, akamwambia mzee uende bienda chunga mbuzi yangu. Tamara akuikala tena kuile barabara, mara moja akarudia kwao. Yuda akakuya tumanisha mbuzi, bakamwambia hapa hakukuemba raga. Yuda mroa sebobas, Mungu hata ni hukumu. Notebi amuone kama saa Yuda na lala.
anazini na mkazana wake, anajichafula mara moja. Mkuko mwanasema bia se sana. Njoo kwa buharamu ya Yuda ilianzia hapa. Ile kitendo mara moja kamfanya haramu. Tuko pamoja. Après miezi 3 bakaambia mzee Yuda, juu ndio alikuwa anaongoza ile mapartikuli. Bakamwambia unajua nini? Ule bibi ya watoto wako mbili walikufaka. Iko na mimba. Yuda asema unasema nini? Asema mzee iko na mimba. Tena iko sasa tuisha fa sondage. Ni ya miezi 3. Yuda kawaka. Bana mke leo bambaraga. Hawezi kuwa na uvumilivu. Nilimwambia achunge huyu akomale ndampatie aye. Anasahau kama alikuwa malaka kashindwa mpatie aye. Kisha akasema muniletee aye ni muhukumu tumuue mbele ya watu. Ona, mbele uhukumu mtu, angalia maisha yako. Angalia pase yako. Usifuatilie mtu leo juu yake vinatoka nje. Hatujue vyako msekre vinakuwa vya eni jua vyajulikanaka. Muniletea eni muue. Bakaenda brutalize Tamar. Mimi naependa Tamar. Tamar akajikaza mwile brutalite. Akajifunga ako kashe. Akajifunga ako ceinture na fimbo. Banamfikisha mbele ya Yuda. Yuda anaanza mwambia wewe mwanamke mbaraga wewe. Haungevumilia. Leo unakufa. Nirudie nyuma kwanza kidogo. Muvyote vyenye Yuda alipatiaka Tamar. Angemwachia kashe ningeelewa. Angemwachia ceinture ningeelewa. Mefimbo. Njoo erere kubwa Yuda alifanyaka. Unajua juu ya nini? Ukirudia mkitabu tu ya Mwanzo kule mumakumi 49 saa Yakobo anaanza bariki Yuda. Anamwambia wewe Yuda, wewe ni mwana simba, utapokea heshima ya ndugu zako. Wewe ni mwenye nguvu, unaonekana kama anatoka vitani na ushindi. Kisha akamwambia fimbo ya uongozi, bakora ya uongozi na iweka mkono yako Yuda mpaka Shilo atakapokuja. Mnasikia ile terme? Manake mina kuwekesha fimbo me haikuwe yako. Siku Shilo atakuya utaipatia mwenye nayo. Manake unaweza pana vyako lakini usipanebi bali kuwekesha. Yuda yakapana nabi yake nabi ya watu. Kestio yangu ni hii. Kama Tamara angekuwa mbaraga ya kweli, kisha aende na ile fimbo, siku Shilo ambaye ni Yesu atakuya, Yuda atapatia Yesu fimbo ya wapi? Ngwani wafundishe leo. Niwaambie ile fimbo inaweza kuwa ni karama yenye Mungu alikupatia. Inaweza kuwa ni pesa zenye Mungu alikupatia. Inaweza kuwa ni huduma yenye Mungu alikupatia. Kila kitu kia Mungu alikupatia hakiko kiako milele. Iko siku mbele ya kiti cha hukumu utauliziwa, bienye nilikupatia ulivifanyisha nini? Nani mwenye aliokoka juu ya karama nilikupatia? Weka mkono juu useme Baba, kila kenye ulinipatia nisaidie nisikipotezake kiujinga. Nikichunge mpaka siku tarudia. Imeandikwa shika sana ulicho. Kile kenye unaweza kuwa nakyo kia lazima huko anakitafutaka na kikosa. Banana nakyo. Niende mbali. Mungu akikuletea mtu wa maana usimdharau. Chungae pia kuko wengine wanaomba Mungu abakutanishe naye bali shakosa. Kama unapata ile neema, banana naye. Hata kukwazia yeye jibembeleze, bora tu muendelee. Ile neema iko siku Mungu atakuuliza ilifanya nini. Zile pesa zako ze Mungu amekupatia, hakukosa bakuzipatia, alijua kizikupatia utasaidia kazi ya Mungu, utasaidia mayatima na wajane na wasiojiweza na watumishi wa Mungu. Lakini leo huko nazipoteza ovyo. Yuda se leo unakufa. Njoo Tamar akasema mimi naitika kosa yangu. Mimi naitika kufa. Lakini mbele muniue, munipe kauli ya mwisho. Nilage basi. Napenda Tamar. Akasema sema mbio ukufe wewe mbaraga.
Iko amuita Mbaraga na hajue kama yenjo. Iko nataka kondane mwenye iko na mimba yake. Unajua ni mkoshi utafute haribisha mwenye iko na kitu kitakusaidia kule mbele. Njoo Tamara akasema wazee, kikao ya wazee munisamee kwa makosa yangu. Lakini mbele muniue. Mujije bien. Mzee Yuda natani uwe. Mwenye hii kashe. Mwenye hii ceinture. Na mwenye hii fimbo. Njoo mwenye mimba. Yuda kaona bien ceinture yangu hii. Kashe yangu hii. Fimbo yangu hii. Haliandikiwa mu Biblia yangu ni kuchekesha kidogo. Nadhani Yuda akaambia watu muniache kwanza na mjakazi. Mutoke nje. Inafika wakati Jehova atakutetea. Kwenye ulikuwa na hukumiwa Jehova atakutetea. Na wale walikuwa nakutakia mabaya watabadilisha mawazo. Njoo Yuda kanza ambia kumbe alikuwa wewe. Tamara si ilikuwa mievya. Uko roho nguvu. Njoo lifunga sura. Tamara nakaambia ningeionesha kongendeleshaka. Sungeviachia munjia na singefika kwenye niko leo. Njoo Yuda akaita kikao. Akasema leo mina reconnaître makosa yangu. Huyu mwanamke hana haki ya kuuawa. Mie njoo nilimuimaka haki yake. Unaona vile Mungu anateteanaka. Huyu mwanamke iko sur le point ya kukua lapide, wanatamuua. Lakini a la dernière minute Mungu anarudisha uzima. Njoo bia niko naongea kujamaa yako bebange kufa, Mungu atarudisha uzima kwa jina la Yesu. Nifungule hasa Ufunuo kidogo kisha tumalize. Nipasule. Tamar ni nani? Yuda ni nani? Hata kama ishajifaa haramu, me Yuda ni nani kimafunuo? Tamari ni nani? Na zile kondoo za Yuda alikuwa anaenda kata manyoa ni banani? Ya kwanza mie na weye benye tulikuwa hatuna mwanaume. Njoo siye na weye benye juu ya mateso tulikuwa mbali na Mungu. Tulikuwa kunjia. Hatukuwa mprogramu ya kutanana na Yuda, simba wa kabila la Yuda. Siku mwana ambia ule mwanamke Sirofenisiena, anamwambia chakula ya watoto huwezi kupatia imbwa. Nilikuja kwa ajili ya nyumba ya kondoo au kondoo za nyumba ya Israeli. Manake Yuda mwenye iko naenda Kanani kwenda kukata manyoya ya kondoo ni picha ya Yesu kutoka mbinguni jia kuya kudunia juu ya Israeli. Lakini saa Israeli hawakuelewa. Mie na wewe tulikuwa pembeni ya njia, tukakutanana na Yesu mwanaume wa wanaume. Hatuna wanaume juu. Adamu alituharibishiaka vitu yote. Shetani alishaka tuima haki yetu. Tukakutanana na Yuda. Tulipokutanana na Yuda pale msalabani, inabidi atuachie vitu tatu kiroho. Atuachie fimbo, atuachie kashe na atuachie ceinture. Ceinture ni picha ya neno ya kweli, fimbo ni picha ya mamlaka yetu kono juu ya balozi, na kashe ni chapa ya Roho Mtakatifu. Hivi vitu vitatu njoo vitatuokoa siku ya mwisho. Kama hauna Roho Mtakatifu hauende mbinguni. Kama ukutembeza mzuri uongozi Mungu alikupatia, utahukumiwa. Na usipotembea, narudilia, usipotembea katika neno la Bwana hauna nafasi pale. Nataka niambie mtu moya, kosa yote lakini usikose Roho Mtakatifu. Usikose kuishi neno la Bwana na mamlaka yenye Mungu alikupatia. Akasema bien, nimewapa mamlaka ya kukanyaka nyoka na nge. Nguvu ya nyoka ni kichwa na nguvu ya inge ni mkia. Sasa wakati Yesu anasema tukanyange nyoka na nge, manake adui kuanzia kumukia mpaka kukichwa tutamtawala. Kila mwenye atachezea maisha yako lazima Jehova amutie chini ya utawala wako. Piga jirani sango mwambie hatukustahili, lakini mwanaume moya akatukutana kunjia. Niko naongea na Baraba moya mwenye iko kondane kukufa juu ya mabaya yake, lakini a la dernière minute Pilate anasema kati ya Yesu na Baraba niwafungulie nani? Bakaacha Baraba huru, Yesu akakufa kwa nafasi yetu. Kingekuwa Yesu alikufa juu yako, hautakufa tena. Sijui kama niko naeleweka. Ule Yesu alete hivi vitu tatu.
Chapa ya Roho Mtakatifu. Chapa ya Mungu iko kwa maisha yako. Chapa umaskini ivutikane. Chapa ya laana ivutikane. Chapa ya mauti. Hayaya. Munajua kama kasha ile wakati ndio ilikuwa na valori ya madokuma. Na hapa Yuda iko naongoza nchi. Maana saa Yuda alipatia Tamar kashe. Alitia nchi yote mikono ya Tamar. Ukikuwa na Yesu fasi yote utafika ni kwako. Dieu aliongea na Joshua, partout où foulera la plante de votre pied, je te le donne ou je vous le donne en possession. Niko naongea na mtu mwenye akikanyanga kwa makuta iko anatawala. Unakanyanga kwa wanaume biko na tawala wako wa maisha, unamuposede. Ukisema amena zaidi ya jirani, Mungu haifanye. Niongee nisiongee. Notez bien. Yuda njo tate yake na Daudi. Mimi narudia mkawaida. Si Yuda ishajifaa haramu? Okay. Anazala watoto mbili njo kizazi ya kwanza. Alors que Musa anasema ba hivi abapashwe ita Mungu. Njo maana ukiona bien tangu Yuda hakuna fasi kwa tunaona Yuda aliomba Mungu. Juu ya nini hakumuomba? Juu ni haramu. Watoto yote ya kizazi yake hakuna kwa waliita Mungu. Juu ya nini? Juu ni baharamu. Mpaka kizazi ya ngapi? Ya 10. Acha sasa niende Ufunuo nimalize. Yuda hapa amekuwa haramu, anakuwa kizazi ya ngapi? Hawawezi ita nani? Yuda akazala Perez na Zera. Inakuwa kizazi ya ngapi? Si bawili pale. Perez akazala Ezrom. Inakuwa kizazi ya ngapi? Ezrom akazala Aram. Inakuwa kizazi ya ngapi? Aram akazala Aminadab. Inakuwa kizazi ya ngapi? Aminadab akazala Nason. Inakuwa kizazi ya ngapi? Nason akazala Salmon. Inakuwa kizazi ya ngapi? Salmon akazala Boaz. Kizazi ya ngapi? Boaz akazala Obed. Kizazi ya ngapi? 9. Obed akazala Yese. Kizazi ya ngapi? Manake laana ilipaswa ishia kwa Yesu. Laana ya kutoita Mungu inaishia kwa nani? Kisha maandiko nasema Yese akazaa Daudi. Daudi anakuwa wangapi? Wa 10 na ngapi? Muniambie wapi mshaona Yese iko naomba Mungu? Muniambie wapi na Boazi mwalioa Karite aliomba Mungu wapi? Aliita Mungu wapi? Hawangeita Mungu juu laana ya Musa ya baharamu mpaka kizazi ya 10 iko na bafuata. Sasa Daudi mbele ya Goliath, kama ataita Mungu, napigana nawe kwa jina la Mungu, na Mungu anashuka, ni juu mkimuuliza kwa mtoto wangapi atasema hata niko wa Yese, mesiko 10e generation. Niko 11e. Oh la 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 la. 11e. Tingiza jirani mwambie wewe uko 11e generation. Kama Daudi aliangusha Goliath juu ni wa 11, natabiria mtu mmoja hapa kwenye jamaa yako ilishindwa, baraka za 11e generation zikufuate wewe uweze pale. Mwana Daudi hakuna wa jina. Daudi anakuja na jina kubwa sana. Niko naongea na mtu mwenye jamaa yajengaka, historia ya kujenga ianze na wewe. Ninaongea na mtu mwenye jamaa iole wake, historia ya ndoa ya heshima ianze na wewe. Sema 11e generation. Jipige kifua sema niko 11e generation. Sema na mimi chiffre 11. Mubiblia kila wa 11 alifanya vya ajabu. Yusufu alikuwa wangapi mwa Yakobo? Alikuwa wangapi? Wa 10 na njoo maana alienda tumika Misri akatawala. Kila mwenye alikuwa wa mwisho Mungu amfanya wa 11 hapa. Zile baraka za kizazi ya 11 zisindikize maisha yako. Hautakuwa tena viktime wa laana ya jamaa. Ile laana ya wazazi mimi naitundika. Wewe ni mubarikiwa. Joseph ni wa 11. Mtoto wangapi? Wa 11. Saa anafika anakuya leta changement. Ni baskandalize. Babake na Yusufu alikuwa mtafsiri wa bongo wa ndoto.
Leo mnatani maliza sasa. Faux interprete wa ndoto ni baba yake na Yusufu Yakobo. Ngwani waoneshe. Yusufu analota ndoto. Jua, mwezi na nyota 11 zinamuinamia. Kisha anaambia Yusufu, unatamanisha nini? Jua njoo mie babako. Mwezi ni mama yako. Na bandugu yako manyota 11 tutakupigia magoti. Yusufu akajua papa anajua interprete. Mmekuonesha kama ni interpretation ya bongo. Siku Yusufu aliinuliwaka, hakuna hata mamake mmoja alikuwaka. Sijui kama mnanielewa. Juu hapa Yusufu alilota na Rachel mamake alishakufa. Na Yakobo alikanyanga Misri na Lea alishakufa zamani. Sasa we Yakobo naanza leta vya ndoto wapi? Kumbe ile haikuwa ndio tafsiri ya ile ndoto. Tafsiri ilikuwa hivi: jua yenye napiga magoti, mwezi yenye napiga magoti na nyota 11 ni vyenye Joshua atatimizaka. Juu Joshua ndio mwenye sali alikuwa anapigana, akakumbuka vie Joseph alilota vyenye haba kuleta interpretation ya bien. Jua simama na jua kamusikia, mwezi simama naye kamusikia. Mwezi haiwezi simama kwenye nyota haziko. Niko naongea na mtu mmoja yenye jamaa ikufanya wenjo utalitimiza. Unanipa amena, Mungu afanye hayo mara 11 kwa maisha yako. Ndio maana ndoto yako haiko kila mtu ndio atakuwa naielewa. Batoto ya 11 ni batoto ya hatari. Yesu anapana mfano mmoja juu ya bose moja. Mwenye aliita wafanyakazi. Asubuhi akaleta bamoja. 9h akaleta bengine, 12h akaleta bengine, 15h akaleta bengine. Sasa ilifika 17h njo 11e heure. Saa ya 11. Saa ilifika. Bosi akakutana na bamwa biko mashanga njia. Habana kwa kuenda. Akabambia nibaangaje kukazi. Bakasema bosi hatuwezi katala na hatuna vya kufanya. Bakaenda mshamba bakakutana na badepu ya asubuhi. Mesa ya kupokeza. Bakamalizia bakaanzia kuebalifika nyuma. Jo vile Biblia nasema bosi akaita nyiba 17h ba 11e heure pokea mshahara 15h na nyie nui mpaka webalifika mbele bakaanza huma. Kuko balikutangulia mu vitu lakini utapata vya maana mbele yao. Bata huma lakini habatazuiza Mungu asikupatie haki yako. Bakaambia bosi unatufanyizia faux service. Bosi ase nini? Koma baba unazitumika saa moja. Unawapatia sawa na si. Tena unatuonea, unawapokelesha mbele yetu. Balikuwa hawajua ufunuo. Balikuwa asubuhi ni ba Adamu, ba Noa, ba Musa na wengine wote mie na wenjo ba 11e heure. Lakini siye wote mkazi ya Bwana, siku ya malipo parapanda, siye njo tutatangulia Israel. Na sasa tunawatangulia ile saa mshahara tutapewa wote ni uzima wa milele na siye uzima wa milele. Kila mwenye alikutangulia mkazi hatapata mshahara mbele yako. Usajirani mwambie tutapata mbele yao hata walitutangulia. Niko naongea na mwenye alikuya nyuma, utafika na kutana biko distrait. Unafika na fabi ya maana mbele yao. Mimi naona Yohana na mzee Petro. Sasa nasikia habari za kufufuka ya Yesu. Ase Petro na Yohana bakenda biko na kimbia. Yohana jo alikuwa jena akakuwa na vitesse kuzidia Petro. Petro kaenda pole. Yohana kafika mbele ya kaburi. Hakuna lijiwe. Lijiwe ilishatoka. Lakini Yohana kasimama. Petro mwalikia pole. Akatangulia Yohana mkaburi. Na enjo akagusa zile sanda za Yesu. Mnajua nini Yohana alisimama hata mlango ulikuwa wazi? Mnajua Yohana alikumbuka niko mifukutu ya kukimbia mbele, lakini saa Yesu alipana fungulo za kanisa. Hakuzinipatia mimi, alizipatia Petro. Kuko walikutangulia lakini habana fungulo ya reisite. Wenjo na kia reisire nayo. Sema niko 11e generation. Saison ya 11e generation na sone juu ya maisha yako. Wenjo ukuwa wa baraka za kizazi ya 10 na unasema tena amen, Mungu aifanye mara mingi. Aizidishe tena sana. Amen. Sema na mie chiffre 11. Chiffre 11. Chiffre 11 ni chiffre ya fidelite. Aha.
Shifre ya nini? Kubapruve Yesu alikuwa na wanafunzi ngapi? Mejo timize mission alibakia na wangapi? 11. Maake kama ni shifre 11, kila Yuda wa maisha yako ataenda. Natabiria mtu mwa Yuda wa maisha yako aende. Unanipa amena, Yuda napotea mu maisha yako. Apotea. Kila wa Yuda wa MCPM tunabasustraire. Tunabakia na benediction ya 11e génération. 11e génération. Impacte maisha yako. Impacte maisha yako. Impacte biashara yako. Impacte kazi yako. Impacte relations zako. Impacte projet zako. Impacte vision zako. Kazi yote utapita. 11e génération. Sema 11e génération. 11e génération. Jehova imimine kwa maisha yako. Na ipokea. Aliye na imani Mungu amwingize msezo ya wa 11. Utaenda mbali sana. Na wale wa Yuda wanaenda anguka. Kitu mimi napenda, Yuda nawezi kula makuta kuweye. Banazimupa lakini hata zikula. Kuko walikuandalia sumu, haitakuua na wewe utaendelea. Hapo ndio watapata haya. Amen. Kuko malikuwazia mabaya, atakufa mbele yako. Yuda aliuzisha Yesu, lakini yenjo alikufa mbele ya Yesu. Kila mtu atakuchimbia shimo, ataanguka mwile shimo mbele yako, na wewe utashuhudia matendo makubwa ya Bwana. Ambia jirani, liko hivi au liko hivi? Umuulize. Liko hivi. Smart. Saa yangu inaenea juste. Ile 1 heure balinipa. Juste inaenea. Nataka Mungu akuingize katika zile baraka. Amen. Kama Daudi alikia na historia yenye hakuna wa mwabo iko nayo, Mungu akupatie na wewe ile historia. Okay. Unafanya mambo ambayo mwanadamu unatoa faraja, mwanadamu unafanya mambo ambayo mwanadamu unatoa ambayo mwanadamu. Sikia. Jaire, you are enough. Jaire, you are enough. Jaire, rien ne pourra changer ton amour pour moi. Tu m'as toujours aimé, sans relâcher ton amour n'abandonne pas. Bien que je sois imparfait, tu es fier de moi. Rien ne pourra changer ton amour pour moi. Oh, aucune tempête ne m'arrêter. Au milieu de vent, je reconnais le son de ta voix m'appeler à toi. Tu traverserais les mers si je me noyais. Rien ne t'empêchera de me protéger. Et tu es j'irai. Je n'ai que toi, Seigneur, j'irai. Je n'ai que toi, en toutes circonstances. Je serai confiant, tu es j'irai. Je
Je n'ai que toi. Yeah. Je n'ai que toi. Je n'ai que toi. Oh oui, je n'ai que toi. Oh, oh. Je n'ai que toi. Je n'ai que toi. Oh oui, je n'ai que toi. Je n'oublierai jamais ce que tu as fait. Et maintenant je vois des sommets dont tu m'as. Et même dans la vallée, tu es avec moi. Je n'oublierai jamais ce que tu as fait. J'irai. Je n'ai que toi. Je n'ai que toi. Je n'ai que toi. En toutes circonstances, je serai confiant. Dieu, je sais que tu m'aimes et que tu m'as choisi. Je sais qui tu es, alors je sais qui je suis. Je sais que tu m'aimes et que tu m'as choisi. Je sais qui tu es, alors je sais qui je suis. Oh, je n'ai que toi. Et je sais que tu m'aimes et que tu m'as choisi. Je sais qui tu es, alors je sais qui je suis. Je n'ai que toi. Je n'ai que toi. Ça me suffit si j'étais Yahweh. Je n'ai que toi. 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 Même si le vent souffle et que la pluie tombe, si le vent souffle et que la pluie tombe, ni wewe tu, ni wewe tu, oh, ni wewe tu, ni wewe, ni wewe tu, wewe peke yako Baba, sina mwingine Bwana wangu, ni wewe unatenda Baba. Weka mkono wako juu na kwenye unaikala tu. Nataka ufungue moyo wako bien-aimé. Najua tunataka omba lakini tufanye kwanza hata 2-3 minutes pamoja. Nasikia Bwana anaenda kuwaingiza wamoja katika kizazi hiki cha 11. Moyo usiite, moyo usibaba, unaye Mungu sana, unaye Mungu muweza wa yote, aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie niye tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie.
ninajua ninajua shida zako mimi nitazitatua bila Yesu. Oh, Mimi ni mtu kweli bila Yesu. bila Yesu. Mimi ni mtu Kati shida, kati giza, Yesu mwanga wangu. Katika kati huzuni, Yesu ni mfariji. kati giza, Yesu mwamba wangu. katika njaa, Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu, yeye anazitatua. Bila Yesu, mimi ni mtu kweli bila Yesu. Yesu, mimi ni mtu Ndani ya Kristo ninaweka tumaini langu. Sijui bila wewe, mwamba wangu wewe. Ndani ya Kristo ninaweka sijui bila wewe, mwamba wangu wewe. Weni yote kwangu Baba, Falme wangu, weni yote kwangu, Falme Baba, weni yote kwangu Baba, Falme Baba yangu, unayeweza kunipa historia, unayeweza badili maisha, uliyemokota Daudi kizazi cha 11. Tunakukaribia leo Baba yetu, onekana, badilisha maisha Baba, na sisi twaomba historia Baba, unayetenda miujiza Bwana Yesu, twakutumaini wewe Baba. Weni yote kwangu, weka mkono kumi juu. Popote huko, iwe kule nje unatufuata, ikiwa unatufuata mitandaoni, iwe TikTok, iwe YouTube, iwe Facebook, iwe Instagram, iwe hapa, amini tu kwamba Jehova anakutosha katika ile maisha ya dharau. Haleluya. Kuna vitu vingi ulivikosa, lakini jioni hii Bwana anakupatia navyo katika jina la Yesu. Haleluya. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko hapa na mia. Kama ulimheshimisha Daudi, aliyetoka katika jamaa za laana, aliyetoka katika jamaa la zalamu, katika vizazi haramu, katika vizazi haramu, lakini ukampa historia. lakini ukampa historia. Na mimi magharibi ya leo niko hapa, Nami magharibi ya leo niko hapa, nibadilishie pia historia. nibadilishie historia. Badilisha historia Baba. Badilisha historia Baba. Huyu Goliati mwenye amesumbua maisha yangu, Huyu Goliati amenisumbua maisha yangu, sababu umenitia katika baraka za kizazi cha 11. sababu umenitia katika baraka kwa kizazi cha 11. Situmikishe nguvu zangu tena, Situmikishe nguvu zangu, ni wewe na kutanguliza. ni wewe na kutanguliza. Simama na unipe ushindi Baba, Simama na kunipa ushindi. nipe historia,
Nipe historia. Mpaka ifike watu washangae. Mpaka ifike watu washangae. Na kusema huyu anatokea wapi? Na kusema huyu anatokea wapi? Na kuamini Bwana. Na kuamini Bwana. Na naamini ushindi. Naamini ushindi. Na historia mpya unanipa. Na historia mpya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Patia Yesu makofi, endelea simama.